kama wewe ni Gen Z, jiulize unaenda maandamano kwa nini? Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga. Akirudi, arudi na unga. Tano hata ni mingi, nipenda kamoja niende nini. Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa, 1 hour. Kitu ya kwanza, ukiweka siasa kwa roho, utakufa haraka. Siasa umeweka kwa roho. Siasa. Umeweka siasa kwa roho, kumpafu wewe. Siasa, unaweka kwa roho. Adi kama sio nani, lazima. Hauna akili wewe. Bwana, mutaongea hadi Yesu arudi. Saa hii angalia, kama ukuna bibi, angalia, enda kazi nani. Angalia ni utasadia familia yako. Bado umekaa chini sijui ati Raila dialogue. Na tuongea tu hata saa hii gari ya dialogue. Ikuja Jakaranda, wengine watapanda. Watapanda. Wakiza ni wale tu. Hata saa hii unakuja mwanadangalia, oh Raila, sijui Raila. Bwana, nasema na bado nitarudia. Kama Raila Amolo Odinga alikupea kidonda, bado nasema ati niko na Raila amenipea kidonda. Tafuta hospitali yenye karibu na yeye. Uende utibiwe. Na kama ni mbaya, usiende kwa polisi, enda report kwa chief. Hey. Kila mara Raila, kumbafu nyingi. Kwani mtoto yao? Hata wenyeja piga hata kura. Wana hata ID. Hata dalo. Kumbafu nyingi. Hata muna dabu. Baka mtuli mwenye mezaliwa juzi. Hana hata ID. Hata Raila. Sijini. Mini Gen Z. Kuna mtu anaenda maandamano. Gen Z. Rika yake. Yani anafurahia. Akiwa maandamano. Kuna mtu anaenda maandamano, aonekane kwa TV. Ikifika jioni amekaa, ati mama, uliniona kinikuwa kwa TV. So Mr. Speaker, mwishi kuna swali hapo. Nasema kuna watu anaenda maandamano wapate chakula jioni, sio? Songa hivi. Ama wapate kitu ya familia. Gen Z was very categorical, na kila mtu anajua. Gen Z ilifanya tukaangusha finance bill. Ilifanya cabinet ile nyumbani. So kuja kukojolea wengine wanatuambia wewe ongea asif. Yaani ukosoe Gen Z kwa njia ambayo iko na hadhi ama iko na respect. Nani ameongea mambo ya Gen Z? Mimi nimeongea mambo ya Gen Z. Nimesema maandamano. Nimeongea mambo ya mahali gani na maoni yao. Mahali popote nimeongea mambo ya Gen Z. Maoni yake watu walikuwa wanaenda maandamano. Gen Z. Sio. So Mr. Speaker, mimi natoa maoni yangu kama Moses. Ukitaka usikie, kama utaki talk wende. Na tena sitaki maswali. So, pande moja nakubaliana na wewe. Umesema wewe ni Gen Z na uko na 50 years. So, mimi unaweza kuwa na miaka mingi. Lakini akili yako ni ya Gen Z. So, Mr. Member, I'm so sorry. Sawa, bwana speaker. Hapa tunasaidia watu. Umosu kwa sawa. Lakini as venye tuko hapa, honorable member, haifai utusi. Uko sawa. Aya, nimetusi nani? Kumbafu nini? Kumbafu ni nani? Nani? Sawa. Uje nani nani? Uko sawa. Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Kama una ID, uko 100 age.
na unaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe. Hauna ID? So Mr. mimi nimeongea kwa wewe, hauna ID? Mwisho lakini matusi, avoid matusi hapo. So Mr. Speaker, mada nyingine. Nasikia mtu anasema wao ati watu chukue Matiang'i kwa president ya Kenya. Matiang'i president Kenya. Matiang'i akwa sasa wone akwa dangerous kusinda Ruto. Hata mimi tuanze kwa bwana president ya Kenya. Hata mimi president ya Kenya. Bwana Nuru swala tu nionge. Ukiongea mimi ngoja nyamaza. Mosho muge. Bwana wewe upewe most time aongee. Mimi nasikia tu nionge. Nalikuwa nifuna ongea. No, no, no. Umoja endelea kuongea. Unajua mimi watu kanga nilikuwa nimejua nilikuwa nasikia. Ongea, ongea. Sika ongea. Wacha tumbira ongea, sika ongea. Wewe ongea, wacha ba.